واجعله لنا نورا واماما وهدى ورحمه. اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا واحزاننا وكفاره لسيئاتنا وزياده في اعمالنا واعمارنا وبركه في ارزاقنا وسعه في اخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وابصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا وارزقنا تلاوته اناء الليل واطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا ابدا ما ابقيتنا واجعله حجه لنا لا حجه علينا واستعملنا به سرا وعلانيه وببركته اقض لنا جميع حوائجنا وجميع ما نحتاجها من الخيرات من امور الدين والدنيا والاخره واجعلها كلها ان تكون خيرا لنا وان كانت شرا لنا فابعدها عنا ولا تردنا خائبين ولا خاسرين. اللهم بحق القران الكريم تقبل لنا جميع ما نويناها وما ننوي بها في قلوبنا وتقبل لنا جميع اعمالنا ودعواتنا وجميع ما في قلوبنا وجميع ما نتمنيها ونرتجيها من الخيرات واجعلها كلها ان تكون خيرا لنا وان كانت شرا لنا فابعدها عنا ولا تردنا خائبين ولا خاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وبعد، الحمد لله بعد kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametupatia tawfik tukaweza kuja kuswali salatu dhuhuri na vile vile kukaa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kutuwezesha kuweza kuendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo ni Ramadhani ya 15. Alhamdulillah, tumegawanya Ramadhani nusu kwa nusu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie na hizi 15 zilizobaki, inshallah tuzikamilishe na ibada zetu zote ambazo kwamba tumezifanya Ramadhani, za kufunga, swala, yoyote lile ambalo kwamba tutalifanya liwe ni makbuli inda Allah, Mwenyezi Mungu alikubali inshallah. Jana tulikoma pahali ambapo kwamba Nabii Allah Musa ameshapatiwa utume na ameambiwa na Mwenyezi Mungu aende Misri na akakutane na ndugu yake Harun ili wafuatane waende kwa Firaun. Sasa Nabii Allah Musa aingia Misri. ورجع موسى بعد ان كلمه ربه. alirudi Musa baada ya kuzungumzishwa na Mola wake. fasara bi ahlihi nahwa Misra, akaenda na watu wake wakaelekea Misri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia taisiri ile ndia ya kwenda Misri akaipata. hatta wasalaha laila, mpaka Nabii Musa akaingia Misri wakati wa usiku. Alipoingia Misri Nabii Allah Musa kulikuwa ni usiku. wa auha Allah subhanahu wa ta'ala ila akhihi Harun yubashiruhu biqudumi Musa, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimletea wahi Nabii Allah Harun ambaye kwamba ndugu yake Musa, na Musa huko ameomba dua, ya Rabbi mjalie Harun ndugu yangu awe ni waziri wangu. Mwenyezi Mungu akampelekea wahi Nabii Allah Harun ya kwamba Musa iwaja. Kwa hivyo kama tulivyoelezea jana ya kwamba manabii wengine upata bahati wa ndugu wawili manabii, na unabii wa Harun alipata bahati akaombewa na ndugu yake Musa.
waj'alli waziran min ahli Haruna akhishdud bihi azri, akaomba nijale waziri Nabii Allah Musa, kisha kuketi tu kusubiri Mwenyezi Mungu ampangie waziri atakuwa nani kabla hajapangiwa na Mungu. Haruna, ewe Mola, mimi nitaka ndugu yangu. Na hapa pia ni katika kuonyesha arham, lazima kwanza utangulize arhami yako, ndugu yako, damu yako, kisha ndio wengine. Ni makosa mtu kutambua wengine, kusaidia wengineo, arhami yake ikawa yateseka, ina tabu. Yawezekana hata yale uliyofanya kwa wale wengine pia hakuna kitu, ni sufuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, silu arhamakum. Manake kuna hadithi aswa yasema, arhamakum arhamakum. Takdiri yake ni kwamba swilu arhamakum, ungeni kizazi. Lazima ukiwa una lolote walitaka kulifanya, una usaidizi wote utaka kutoa, anza na arhami yule ukaribu zaidi, kisha ndio ufuate baadaye wengine wengine. Kile ikiwa bado nyingi utaka kusaidia, endelea mpaka hata upate mtu mjue ametoka wapi, lakini kwanza kwa arhami. Lakini kuna watu wengine Mwenyezi Mungu awasemehe, wao wakipata utakwenda kufanya kando ili wasifiwe. Huyu ndugu yangu ataniambia nini? Hana la kumsifu huyu bwana, hata kimsaidia yataisha hapa pana na nyumba. Watanende kule dunia mzima, mimiona mimi nimetembea maenda pa fulani kwenda kusaidia. Hakuna kitu. Na arhami yako akisikitika, ndugu yangu hanisaidii kwenda kuwasaidia wengine, ni mateso kwako na ni dhambi. Kwa hivyo arhami kitu muhimu, ndugu zangu Waislamu. Ndio ile arhami yenyewe, ule uzao ulimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule uzao uliomba dua kwa Mwenyezi Mungu, na ni hadithi sahihi, ya Rabbi, muunge ambaye kwamba ataniunga na mkate ambaye kwamba atanikata, na Mwenyezi Mungu akaikubali dua. Kwa hivyo automatic, hata yule ndugu yako kama hakuombei dua mbovu, kama wamtesa waenda kuangalia wengine, tayari kile kizazi kimeshaomba dua kutoka mbinguni huko, kwamba kama utakata watu wako na Mungu akukate, kama utawaunga watu wako na Mungu akuunge. Na hakuna siri kubwa katika kuongezewa baraka na mtu kufaulu kama kushika rahamu. Na kama kuna mtu hajafanya, ajaribu. Kila aliyoku karibu zaidi, ndugu yako, babako, mamako, shangazi yako, halati yako, maanake lile tumbo lako, hebu lishike kiasi Mungu atakujalia, uangalie utakavyofanikiwa wewe. Kwa hivyo Nabii Harun akaomba, ya Rabbi nijalie Harun. Nabii Allah Musa akaomba, nimjalie Harun awe ndugu yangu, awe waziri wangu. Na huyu ndugu yake tu tumbo moja. Na tukasema jana pia kwamba kulitokea bahati, manake utume kuna wengine ulipata mandugu, kama Nabii Musa alimwomba ndugu yake akapata. Nabii Allah Zakaria alipata utume, Yahya mtoto wake pia kama mtume. Mwenyezi Mungu akamwambia katika Qur'ani, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Nabii Allah Zakaria ni baba, mtoto wake Yahya akawa ni mtume. Vile vile, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Tulimpatia Dauda na Sulaimani elimu. Wote manabii hawa. Daud ni nabii na mtoto wake Sulaiman ni nabii. Na huenda namna hiyo ndugu wakapata unabii wote wawili. Tukasema Nabii Allah Ibrahim akawa alikuwa nabii. Nabii Allah Lut amuita Nabii Ibrahim ammi, yeye pia akawa nabii. Tena unabii wao walikuwa ni wakati mmoja, huyu kwa upande huu, huyu kwa upande huu. Ndio hata wale malaika walipokuwa waenda kuangamiza kijiji cha Qaum Lut, walipitia kwa Nabii Ibrahim kwa sura za kibinadamu, akawatindia ng'ombe, akawaletea nyama, ameshawashomea hawataki kula. Kumbe si binadamu, ni malaika. Wakamwambia, sisi tumepita hapa ni malaika, tunaenda kuangamiza watu wa Lutu wale wameamua kufanya ukorofi wao. Vile vile unabii huja kwa baba, mtoto, baba, babu, kama tulivyoelezea. Tukapiga mfano na Nabii Yusuf, Nabii Yusuf nabii, babake Nabii Yaqub, babu yake Nabii Ishaq, watatu hao. Yusuf alayhisalam, babake Yaqub alayhisalam, babu yake Ishaq alayhisalam. Na bado ubabu endelea, ukitoka Ishaq Ibrahim. Watu wangapi? Wanne mfululizo. Hakuna kuingia mtu katikati.
Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Watu wanne wote manabii hao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Yusuf Karim ibnul Karim ibnul Karim. Mtukufu, mwana wa mtukufu, mwana wa mtukufu. Kwa hivyo Nabii Allah Harun akaletwa wahi na Mwenyezi Mungu kwamba yubashiruhu, ampatia bishara bikudumi Musa kwamba Musa iwaja. Wayukhbiruhu, akawa ampatia habari Nabii Musa, Nabii Harun ya kwamba qad ja'alahu waziran lahu, amemjalia yeye huyu Harun ni waziri wa Musa, wa rasulan ma'ahu, na ni mtume pamoja na Musa. Ila Firauna, waende kwa Firaun. Nabii Musa akaingia Misri wakati wa usiku, wajitamaa Musa biharuna. Nabii Musa akakutana na ndugu yake Harun. Wakasalimiana, wakatakana hali. Muda mrefu umepita, miaka kumi kuanzia Musa alayhi salamu alipokimbia Misri mpaka amerudi na mke, amezaa na mke wake, ana mimba, mtoto wa pili atakakuzaliwa. Baada ya kuonesha zungumza, wametakana hali, sasa wakasimama kutekeleza ujumbe wa Mungu na majukumu waliopatiwa. Wantalaqa ila Firauna, wakatoka wote wawili wakaenda kwa Firauni. Maana yake imetumika dhamira watu wawili hapa, intalaqa, intalaqa ni mmoja, intalaqa ni wawili. Dhahaba ameenda, dhahaba kama inavyosomeshwa katika fusuli za madrasa. Kwa hivyo intalaqa, hawa wawili Musa na Haruni wakaenda kwa Firauni. Fatalaba Musa minal bawabi, Musa na Haruni walipofika kwa Firauni kwenye ikulu ya Firauni au set house kwa lugha kisasa, akapata pale mlangoni kwa Firauni kuna askari. Musa akaomba kwa huyu askari ayaadhina lahu bidukhuli ala almalik, akamwambia mimi naomba ruhusa, nataka kuingia ndani kwa mfalme Firaun. Sasa kawaida ukenda nyumba yote, kama ni mfalme, ni tajiri, popote pale kwenye kampuni kuna askari mlangoni, mpaka uombe ruhusa kwa askari, na askari naye ajulishe ndani kuna mtu fulani, je, mwamjua, aingie asiingie, hawezi kupisha tu, lazima kwanza apate oda kutoka ndani. Musa akamwambia mimi nimekuja nataka kuonana na Firaun, na Firaun yuko Misri, ni mfalme, na juu ya ufalme ameshatangaza yeye ni Mungu. Faqala lahu, sasa yule askari akamuuliza Musa kumwambia wa madha aqulu li Firauna, nikiingia ndani nimwambie Firauni wewe ni nani, kwa sababu mimi sikujui. Na toba alikuwa hamjui Musa, si ajabu akawa ni askari mpya yule. Miaka kumi mtu ametoka Misri, amerudi baada ya miaka kumi, labda wengine hata wameritaya, wengine wamefutwa kazi, wengine wamepata wazo zingine, labda ni kuruto ametoka juzi kwenye training ya jeshi. Amwambie Musa, mimi sikujui wewe, nikiingia ndani nimwambie Firauni wewe ni nani. Angalia jawabu la Nabii Allah Musa. Fa ajabahu Musa, Nabii Musa akamjibu huyo askari biqaulihi, kuzungumza qul lahu, ukiingia mwambie Firaun. Manake alizungumza naye Nabii Musa hapa, askari alishtuka, sema hii sasa balaa. Akamwambia mwambie Firauni jaaka rasulu rabbil alamin, amekujia wewe mola wa viumbe wote, mola wa ulimwengu mzima, amekujia wewe mtume wa viumbe wote, mtume wa mola wa viumbe wote. Jaaka, amekujia wewe rasulu rabbil alamina, mtume wa mola wa viumbe wote, ama mtume wa mola wa ulimwengu mzima. Askari aliposikia neno hili, fafazi'a albawwabu min hadhihi alkalima, askari akashtuka. Ah, wewe sema nini? Unawasimu wewe, wanaambia nini? Kamwambia Firauni amekuja mtume wa mola wa viumbe wote. Askari akasema huyu vipi? Huyu
huyu hajui kwamba Firauni ndiye Mungu? Mbona amekuja tena anambia kuna Mungu amemtuma? Ni kama mtu atangaza sasa hivi, mimi natangaza kwa niaba ya rais fulani ambaye kwamba si Uhuru kwa ala sabili mithali. Watu sema huyo amefanya kisha huyo. Rais wa Kenya ni Uhuru. Mbona ataja rais mwingine amemtuma? Labda katika wanasiasa atamtaja yote yule. Sasa huyu askari akashtuka, na hakushtuka kwamba ana imani kamili Mungu ni Firauni. Mbona leo hajasema huyu ametumwa na Mungu? Lakini askari pamoja na kushtuka kwake akaingia nani kwa Firauni. Wadakhala ala sayyidihi, akaingia kwa bosi wake. Maana yake sayyidi ni bwana, bosi. Akaingia kwa Firauni. Wa akhbarahu bima qalahu, akampatia habari kwa yale aloyanena Musa. Lakini askari alitumia hikma na alitumia ujanja, akatumia lugha ambazo kwamba hazitomtia yeye katika makosa. Kwa sababu wewe mfano utume kwa rais, mtu akwambia kwa rais, mwambie rais fulani wa Kenya, yeye ni rais wa Kenya, kisha umwambie mtu, mwambie rais fulani wa Kenya akisema kadha kadha kadha, yule mwenye kutumwa lazima tume lugha ambazo kwamba ni mzuri, kwa sababu yeye pia anaweza kupatikana na makosa. Kwa nini uchukue salamu hizi? Sasa askari akaona mimi kizungumza kama alivyonambia Musa, basi si ajabu nikauawa hapa hapa. Akatumia lugha gani? Akamwambia Firaun, mfalme, ewe bwana Mungu, astaghfirullah alazim, laanatullah alayhi Firaun. Mtu amwambia bwana Mungu, kwanza kuna bwana Mungu amekitikitini hapo mara moja kwa basbinda kuondokojoa Mungu kutoka wapi? Ama amekitikitini mara ameitisha chakula na sikia ndani leteni chakula, askari wamlete kuku na vinywaji. Akamwambia yule askari kwa lugha ambayo kwamba hatoingia katika makosa yeye askari, naye akapata hatia. Akamwambia inna bilbabi insanan majnuna, kule mlangoni kumekuja mwendo wazimu. Manake haya maneno ambayo utakwambia salamu zake nitakupatia ni za kiwando wazimu tu, lakini madamu amenituma mimi nitakwambia, lakini mimi nina imani yule na wazimu. Sasa askari akaamua kuzungumza hivyo ili asipatikane na makosa. Leo angetoa salamu moja kwa moja, amekuja mtume wa Mola wa viumbe wote, pale pale Firauni akasema mnyongeni huyo, hana adabu huyo. Akatumia lugha ya kujitetea kabisa kwamba mimi sina makosa bwana, kwa sababu yule alinituma mwendo wazimu, ni maana maneno yake mimi sikukubali. Akaambia mlangoni kuna bwana mmoja ana wazimu. Ana wazimu kivipi? Sasa subiri nikupatie salamu zake za kiwanda wazimu. Yazumu yule bwana alonituma adai annahu rasulu rabbil alamin, kwamba yeye ni mtumi wa Mola wa ulimwengu mzima. Manake yeye si Mola wa hapa Misri, umetoka Mola mwingine huko dunia mzima, hata kukuvunda wewe pawa zako na kuponya cheo. Firaun akashangaa sana, anasema ni mkosefu wa adabu gani huyo? Hapa Misri mimi nimeshatangaza mimi ndiye Mungu na watu wamenikubali, watu walikubali kwamba Firauni ni Mungu, na wale ambao kwamba hawakukubali walificha imani zao za kumwamini Mungu mmoja ili wasipatikane na madhara kuuawa. Ndio wakati ule Firaun alipojulishwa kwamba Musa amemtia mtu mbao amekufa, Firaun akatoa jeshi, ingeni Misri mumtafute Musa aje hapa ni muue. Alimpatia Nabii Musa habari kwamba tafuta nani? Ni muumini. Wajaa rajulun mu'minun min ali Firauna yaktumu imana, akaja muumini, mtu muumini katika watu wa Firaun, lakini yaktumu imanahu, aificha imani yake, hataki kujulikana kwamba yeye hamwamini Firaun, kwa sababu akijulikana atauawa. Akawaficha ile imani yake ya kumwamini Mungu mmoja, ndio akaja akamwambia Musa, toka wewe, utafutwa kwa uawa, mimi ni mwenzako, mimi imani yangu kama yako, lakini katika watu wa Firaun na sitaki nijulikane. Kwa hivyo nimekuwa kwenye meeting kule, mimi tayari jeshi limesha mwago wa Misri, utafutwa wewe, kimbia. Kwa hivyo watu wa Misri walikuwa wamekubali kwamba Firauni Mungu, sababu walisema ana rabbukumul a'la,
na waliokataa walikuwa wameficha. Faqala Firaunu, Firauni akawaambia askari, adkhiluhu, muingizeni huyo mtu ambaye kwamba amekuja na maneno ambayo kwamba hayana mbele wala nyuma. Nabi Musa akaenda kaitwa. Fadakhala Musa wa maahu Harun. Musa sasa akaingia ndani ya nyumba ya Firauni kuja kumpatia ujumbe wa Mungu, kumjulisha kwamba wewe si Mungu. Ni jihadi kiasi gani hiyo? Yatakana ujasiri wa hali ya juu kupita kiasi na imani ya juu. Musa atafutwa na Firauni kwa sababu aliua. Amekimbia miaka 10. Amerudi, akirudi hajajua kesi ya kuwa itaenda vipi, tayari amkabili Firauni kwamba wewe si Mungu. Musa alayhi salamu akaingia mpaka kwa Firauni yeye na ndugu yake Harun. Wadaahu ila Allahi, akamlingania Firauni kwa Mwenyezi Mungu. Waballagha risalata rabbihi, akawa amfikishia ujumbe wa Mungu ya kwamba mimi ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikwambie ya kwamba wewe si Mungu, wewe ni binadamu kama sisi, urudi kwa Mungu kwa msamaha na usilimu, uwe utamwabudu Mungu ambaye kwamba ndiye Mungu. Musa akawa ameshafikisha ujumbe wake. Fastahza'a bihi Firaunu, Firauni akaanza kufanya istizaa, jokes, huyu mpumbavu, maana yake amcheka, mbona zungumza mambo ya wazimu wazimu huyo. Akawa amcheka na kumfanya hana maana na kumfanya kama mwanake mpumbavu, tumezungumza upuzi, huyo amekuja tu kutindo tu hapa, ngojea amalize mazungumzo yake, ni mwambie askari amkata kikosi, mambo yaishi. Katika kujadiliana, nipa nikupe, Musa zungumza alayhi salam, Firauni amjibu. Firauni akamuuliza Nabii Allah Musa swali moja ya kwamba, hal hunaka ilahun ghairi, je kuna Mungu ambaye kwamba si mimi Firaun? Mimi nimeshajitangaza hapa ni Mungu na watu wamenikubali, mbona waje kuniambia umetumwa na Mungu? Na Firaun kwa uzuka wake aliona labda kuna mtu mwingine amejitokeza ni Mungu kama yeye, kama alivyodai Mungu, kuna mmoja naye amefanya kampeni huko amejitangaza Mungu, sasa ndio atakayokuja kumuzulu huyo, kwa sababu hakuna watu wajinga kama wale ambao kwamba hawamwabudu Mungu huyu wetu, Mungu mmoja. Hata mtu akasoma kwa profesa ina gani? Kama wewe huna dini wewe ni mjinga tu. Tukutoa mtu asoma profesa, dunia nzima amesoma, mbingu zote zijua yeye. Atibu binadamu paka wanyama paka wadudu. Kisha yule yule ukimkaribisha nyumbani, mpatie chakula, kitoweo au ng'ombe, atakwambia huyu Mungu simli. Hali ng'ombe kwa sababu ni Mungu wake. Hakuna masala hayo. Sasa huo ni ujinga. Sasa Firaun akaona kuna jamaa amejitokeza ni kama ni siasa sasa hivi, aende na yeye adai Mungu. Firauni akamuuliza Musa, nani Mungu ambaye kwamba ni mwingine si mimi? Nabii Allah Musa akamjibu, sasa maneno haya. Thumma tahaqqaqa Firaunu fa'alima annahu Musa alladhi tarabba fi baitihi. Firauni katika kuzungumza na Musa kujadiliana, tahaqqaqa, akahakikisha na akashtuka, huyu si Musa huyu. Manake Musa alikuja kumwambia kwamba mimi ni Musa, alikuja tu akamwambia ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Katika kuzungumza, kila kimwangalia, akizivuta zile sura, akizileta, huyu ni Musa. Wewe una kesi hapo, umejileta mwenyewe, wewe si uliua hapa, ama si Musa nimekufananisha? Mwambia ni Musa mimi. Mwambia sawa sawa, nimekutafuta kwa taabu, umekuta kwa rais, umetia majeshi mimi miaka 10, utafutwa wewe. Leo umejiita mwenyewe, wewe una kesi ya kuua hapa. Baada ya kesi ya kuua umekuja na ukosefu wa adabu, mimi nifikiri naona labda umekuja utakuomba msamaha, nimeua nisamehe. Baada ya kesi ya kuua
wajana makosa mengine ya kunitoa mimi katika uungu. Kesi mbili za kufuata hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea aya zake hizi tukufu. Firauni baada ya kushtuka, huyu ni Musa alikuwa hajamtambua bado. Miaka 10 ni mingi tabani. Aliposhtuka huyu ndiye Musa alilomlelea, aliokotwa na Asia, akaambiwa abaki nyumbani hapa, amekula chakula changu, huyu amevaa nguo zangu, mpaka amekuwa barobaro, akaniulia mtu wangu kisha akakimbia. Kwa sababu yule mtu aliyotoa Musa na Musa aliyomtia mbao ni mtu wa Firauni. Firauni akaanza sasa kuzungumza maneno alionayo ya kutoka zamani. Na maneno haya ni aya za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba zatuelezea. Firauni akamwambia Musa, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alam nurabbika fina walida walabista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min al-dhallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukma waja'alani minal mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha 'alayya an 'abbadta bani isra'il qala fir'aunu wa ma rabbul 'alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Aidha Mwenyezi Mungu zatuelezea ya kwamba Firauni akaanza kumuuliza Musa, alam nurabbika fina walida, wewe sisi hatukulea hapo, ulikuwa mtoto mdogo wewe. Na Firauni asikia utungu, manake mtu umlee mwenyewe, umlee mwenyewe, umveshe, umlishe mpaka barobaro, kisha baba kugeukia kumalize, ni utungu kiasi gani? Na Firauni alisikia utungu zaidi, kwa sababu ametinda mamia ya watoto ili hili lisitokee, na limetokea vile vile, watoto wamewaua, kukimbia sije mtoto akamtoa katika ufalme, na ule mwenye kumtoa ameshakuja, na utungu zaidi kwamba nilimlea mwenyewe huyu mimi. Kwa sababu tulisema baada ya kuota Firauni ndoto mbaya ile, amechomeka na nyumba zake na kabila zake zote zimekwisha. Waganga walipotafsiri ndoto akamwambia atazaliwa mtoto hapa, atakuja kutoka katika ufalme wako. Akatoa oda Misri kwa askari, kila mama atakayokuzaa kama ni mvulana atindwe, kama msichana achana naye, kwa sababu ile ndoto ilisema ni mvulana atamtoa. Sasa akatinda watoto, akatinda watoto, kisha huyu ambaye kwamba mimi nimetinda watoto ili asitoke mwenye kunidhuru, ndiye huyu huyu leo amekuja nidhuru tena, nimemlea mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Akamwambia alam rabbika fina walida walabista fina min umrika sinin, na umeketi kwetu sisi miaka mingi wewe. Kisha akamkumbusha ile kesi aliyokuwa, akamwambia wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, akamkumbusha kwamba wewe umefanya kitendo kibaya, uliua hapa. Mazungumzo yakaendelea, Nabii Musa akaona yamjibu. Mwisho maneno Firauni akamwambia, akamuuliza Musa alayhi salam, qala wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardh wama bainahuma in kuntum taqilun, nani mola wa viumbe wote? Hebu niambie Musa, mbona hoja ya sura hapo kama sijui mimi? Nabii Musa akamwambia, qala, Musa kajibu, rabbus samawati, ni mola wa mbingu, wal ardhi, na ardhi, wama bainahuma, na ziliomo baina ya mbingu na ardhi, in kuntum taqiluna, kama nyinyi mtakuwa ni wenye kutia akili na ni wenye kufikiria. Firauni akasema, hapa kuna mambo mazito hapa, huyu bwana amekuja hapa ataka kunimaliza, lakini mimi sikubali. Ile ndoto iliyoyota mimi, kuna mtu atanimaliza ndiye huyu, na kwa bahati mbaya mimi mwenyewe ndo nimemkuza, nimempatia wale paka ameshiba, amekuwa mkubwa, leo amenibadilikia. Sasa Musa alayhi salam akawa yashrahu lahu risalata rabbihi, amfungulia zaidi Firauni ujumbe wa mola wake. Wa akhadha Firaunu, akawa Firaun yatahaddaduhu wa yatawaaduhu bisijni watadhibi watashridi. Firauni akamwambia Musa, fanya adabu, nitakuua, nitakufunga,
nitakutesa, nitakufanya kila baya. Wewe umekuja hapa utakunikosea adabu na kuniharibia cheo changu. Mimi ni Mungu, umekuja na story kwamba kuna Mungu mwingine. Kwa hivyo fanya heshima. Musa alayhisalam faqala lahu, akamuliza Firaun, awalau jiituka bishai'in mubin, je sikukujia na kitu ambacho kwamba kiko wazi dalili kwamba kuna Mungu. Faqala Firaun wa madha indaka, umekuja na nini? Una lipi la kunijulisha kwamba kuna Mungu ambaye kwamba si mimi? Alipoambiwa hivyo Nabii Musa, fa alqa asahu, pale pale akamtupia fimbo mbele yake pale. Firauni amwambia, una lipi la kunionyesha kwamba kuna Mungu? Fa alqa asahu, hiyo fimbo ikatupwa. Fa idha hiya thuban mubin, mara joka hilo limeanza kuinua kitu la mwangalia Firauni. Eh, Firauni sema ni manameza hapa nini? Na nyoka, Nabii Musa alikuwa nyoka wa nguvu kubwa, mashallah. Na tutaona huku mbele wale yanga walipokuja wakatupa vitu vao zikabadilika nyoka nyoka. Nabii Musa alipomtupa alipotupa fimbo yake akatoka nyoka mmoja peke yake, na akawatafuna wote wale. Firaun akaona hii hatari sasa, huyu bwana ameingia na fimbo hapa, ameitupa, imekuwa ni nyoka na joka kubwa limenitolea mato, nataka kulimaliza. Kama ngoja Musa, subiri taratibu taratibu, tutazungumze kwanza tujue tutafikia wapi. Nabii Musa akaitukua fimbo yake. Maana yake Mwenyezi Mungu kule alimwambia, "Khudha wala tahaf." Itukue ama mtukue nyoka wala usiche. Sanuidu hasirata halula. Tutarudisha vile vile fimbo. Musa akainama akabeba fimbo yake, akamshika nyoka, ikarudi fimbo ile ile kutungia mbuzi. Wa dakhala yadahu, akaingiza mkono, wa adkhala, akaingiza mkono katika mfuko wake akautoa, ikawa wang'ara. Tuambiwa wa adkhala yadahu ila sadrihi thumma akhrajaha fa idha biha ka'annaha qit'atun min nuri shamsi mudhi'in, akaingiza mkono akiutoa ng'ara mkono, asema kama kipande cha nuru ambacho kwamba kimekatika katika jua, tena mudhi cha tumwangaza mkono wa ng'ara. Hata kama kuna giza kiasi gani, lazima mtaona kila kitu hapo, hata sindano inaonekana. Fafazia Firaunu, Firaun akashtuka vibaya sana, akasema hii huyu amekuja na uchawi mbaya sana huyu. Fimbo imebadilika nyoka, mkono wake mwenyewe uko sawa sawa, ameutia katika mfuko kutoa, umekosa mkono tena ni kipande cha jua cha ng'ara. Pale pale Firaun akamwambia Musa, subiri, nitaenda nayo mpaka dakika mwisho nikumalize mimi, lakini sina haraka, subiri kidogo. Wadaa jamaatahu, Firaun akaita watu wake, kabila yake ile, mawaziri wake. Wastasharahum, akawashauri, akamwambia kuna kijana mmoja hapa nimlea mwenyewe na alifanya kosa hapa, akaua akakimbia, aitwa Musa, na amepotea miaka 10 sasa. Leo amerudi, amekuja na habari kwamba kuna Mungu mwingine, anaambia mimi si Mungu, na amenionyesha dalili zake, akanitupia fimbo ikawa nyoka, mkono umeutoa katika mfuko akiutoa umebadilika kipande cha ng'ara kama jua. Kwa hivyo istashara, makashauri, tufanye nini ili haya maneno tuyamalize sisi kabla watu wengine hawajapata habari, kwa sababu huyu akifanya kampeni uwezekana baadhi ya watu wakanikimbia mimi, wakanikataa kwa basi Mungu. Fa asharu alayhi, wale watu wake wakampatia ushauri sasa, kwa sababu Firaun na hawa watu wake walikuwa wameamini kwamba ile fimbo ya Nabii Musa na mkono ni uchawi, walikuwa na imani hiyo, kwa sababu wajua wao wana waganga wafanya uchawi. Wakaja huyu kijana na yeye ameenda kujifundisha uchawi, ndio amekuja. Hawajui kwamba ile ni nguvu ya Mungu, hawana imani hiyo, wala kwenye bongo zao hakuna kabisa, wajua huyu ni mchawi amekuja. Hawa jamaa wasema amo madogo hayo, mtu mmoja mchawi mmoja, sisi tuna uchawi ngapi? Wakamwambia Firaun ayajma asahara, akusanye wachawi wote wa Misri wote, liyubutilu majaa bihi Musa, ili wavunde na wabatilishe uchawi wa Musa, imani yao wajue ule ni uchawi. Kwa hivyo sisi tunakuwa na waganga wa kutosha, tena Misri mzima ije hapa, kila mganga
li'annahum dhannu annahu min qibali sihr, kwa sababu wao walidhania kwamba ile fimbo ni uchawi, walikuwa hawajui kwamba ile ni fimbo ya Mungu. Fajitama as-sahara, wakakusanyikana waganga wote wa Misri kukatangazwa, kila mganga Misri aje kwa Firauni, kila mganga. Jamaa sema hapo kuna zare hapo, maana Firauni alikuwa na waganga wake special wenye kumfanya uganga, wenye kumtafsiria ndoto, hawa walipo kila mwezi. Lakini watu wakashangaa, waganga wote waitwa, hata wale ambao kwamba walikuwa hawana kibarua kwa Firauni, wakasema hey, kuna neema, sote tutaitwa, lazima kuna mazuri hapo. Kila mganga akajifunga na zibuibuyu zake zile na hizi zile, akachukua na uchawi wake, vibakuli vibakuli, visahani na zito za paka na za panya, akatanganya, twendeni hapo leo kuna maneno, watu wote waitwa. Misri mzima waganga wakaja kwa Firauni. Walipofika Firauni, fatalaba Firauni, akataka Firauni kwa hawa waganga, Misri mzima kila mganga amekuja. Na wakati ule ulikuwa uganga ni kazi, wala hakuna mtu kuusita, kwa sababu sasa alhamdulillah dini iko, watu wamjua Mungu, mganga mwenyewe hucha ufanya uganga kisirisiri asijulikane. Lakini wakati ule kwa uganga ni kazi kama kazi nyingine, wewe unakaa wajua kujenga, huyu wajua kulima, na huyu kazi yake amejifundisha uganga. Waganga wote wakaja kwa Firauni. Firauni akamwambia, leo nimewaita hapa, kuna kazi kubwa nataka niwapatie. La kwanza akamwambia, ayajma'u quwwahum, wakusanye nguvu zao zote za kiganga, kila mwenye ujuzi wa kiganga, mtu asibakishe kitu nyumbani, kila ujuzi ulionao kwamba wasaidie katika uganga ulete hapa nyumbani kwangu. Waiwahidu hadafahum, na wafanye lengo lao ni moja la kummaliza Musa. Hakuna kufanya, maana yake sitaki unafiki mimi hapa, wengine wafanye, wengine hawataki, wengine wafanye kidogo. Kila mtu alete pawa zake zote za kiganga, na kila mtu lengo lake ndio ni moja, mimi nafanya hili nataka nimalize Musa. Baada ya kuambia hivyo, wa aghrahum, akawaghuri wale waganga bil mali, kwa mali, ya kwamba mkimshinda Musa nitawapatia mali. Wal mansab, na kuwapatia cheo, fungu, ya kwamba nitawapatia fungu fulani. Wa ayaj'alahum min khassatihi, na akawaambia mkimshinda Musa mtakuwa nyinyi katika watu wangu haswa, watu wa karibu. Akawapatia, manake akawapatia ahadi hizo, nitawapatia mali, nitawapatia fungu katika mali yangu, cheo, na nyinyi mtakuwa katika watu wangu wa karibu, lakini kwa sharti, fima idha tamakkanu ala Musa wa ghalabuhu, kama wataweza kupambana na Musa tena wamshinde. Sharti ni hiyo, mkienda mkishindwa hakuna chochote, lakini mkimshinda Musa mtapata mali, mtapata cheo, na mtakuwa na mimi hapa karibu, kila wakati tuko pamoja. Waganga akasema, zara imekuja hii, na walikuwa wamejiamini miganga ya nguvu, mibingwa miganga kisawasawa, na wao wenyewe hushindana kwa uganga, na wengine washindwa, mara hawa washindwa kwa ule uganga, lakini akili yao imewadanganya, wakidhania kwamba Musa ni mganga. Wakajua wazi, hapa sisi tumeshapata mali kwa Firauni, mganga mmoja atatushinda uganga sote hapa. Hawajui kwamba ile ni fimbo ya Mwenyezi Mungu, ni alama, miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kiasi ya imani zao walikuwa wajua sisi ni waganga, na yule kijana Musa amekuja ni mganga, hatoboi hapa, tumeshapata mali kwa Firauni. Wakakubali kwamba sisi tutafanya kivovote huyu kijana tumshinde, na ubaki hapo hapo katika uungu, utaendelea na kuwa Mungu, usijali Firauni. Sio utaka kubaki Mungu, utabaki Mungu kama kawaida. Sasa kukapangwa siku ambayo kwamba ni mashindano, waganga wa Misri wote kupambana na Nabii Allah Musa alayhi salam.
Siku hiyo ilikuwa siku ipi? Ikapangwa siku fulani ya kwamba Musa atakuja hapa, watu wote wa Misri waje uwandani kwa Firauni. Waganga wote waje wamalize kijana Musa aende zake, na mimi Firauni nibakie kuendelea kuwa ni Mungu kama kawaida. Kukapangwa siku, ikatangazwa siku fulani, watu siku yote wakamiminika uwandani kuja kuangalia mashindano, kuja kuangalia Musa anavyoshindwa. Kwa sababu kama nilivyosema, imani yao wajua yule ni mganga. Leo mganga mmoja atapambana vipi na waganga wote wa Misri? Huyu hawezani hapa, hatoboi. Kwa hivyo watu wakakusanyikana siku hiyo kuja kuangalia mashindano. Mashindano haya yalianza vipi na yaliendelea vipi? Inshallah tutajua kesho. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر الينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب. لا اله الا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Inshallah, usalisaloji kama utatia taliki utaingia.